magia, ninguém vai dar chuchu pra virar mano. E aí tá mania, bibi, na bana harusi. Vai não me wasa de família de nito confuso, arrivi sabano, a 50 euro. Irengo wacha uni mama Delphine, yani jana mala mada, iho kwa bajuma kazi Marseille. Unu dombro do haheri alshiru, mama Delphine. Gabo ya nerera shuti mdi waza na jane shalizizi. Madam Mwaji, mama Imran, ujula hai simu ya mlida Ahmad Arasul. Hana jenda na maji jimla ibira vanu. Ya itamani ya hadani, mano sada alhadiri, nebruma hae, mame tumini. Witamani hanga dobili, Mwaji Ahmad anuona hae, na neleda hola nyefe chuma kambi, neleda holo kura beniho, chikifuwa hao, hapie ya sekatero. Waima na Jacqueline Yusuf. Hana nenda na maji jimla ibira manu. Ya itamania bidine wanharusi. Vati na uniwaza ya dahola kwa la weloti pia. Habia ya Rashimu. Siye mapesa mauma. Waima na aina tabu niho gana huni. Hana nenda na maji jimla ibira manu. Ya itamania ya manana mazani wani waroho. Mana asada alhadiri ni wahahe. Habia ya Rashimu. Waima na Abija wa Yusuf Ahaya Okabaju Harende bana majiji mlaivira wanu ya tamaniye ya mwananga Saad al-Hadir na abidi na abana harusi wa hae Habia Rashimi. Waima na Amira Mbaraka. Harende bana majiji mlaivira wanu ya tamaniye Saad al-Hadir nane mruma hae Mohamed Mwini vati na ugiwa zaleba wala hae al-Hajj Afani Sek mapesa wasi para afani mapesa arashimu bia arashimu waima na atifata sekmi hene wahone harangeba na majiji mla imira wanu samahani na atifata sek ya itamaniye bibi na bwana harusi vasi na uniwa sale daholo mchuka amin habia arashimu waima na atifata sekmi hene wahone harangeba na majiji mla imira wanu ya itamaniye bibi na bwana harusi vasi na uniwa za wanu watukuse shundi habia arashimu. Waima na Rafati Mohamed Rafi. Harangeba na maji jimla ibira wanu ya tamaniye bibi na bwana harusi. Vati na uniwa za leda holodo ni kwa lewe hao chindifo hao. Habia Rashimi. Marabaji. Waima na Faiza Saitabdu. Harangeba na maji jimla ibira wanu ya tamaniye bibi na bwana harusi. Vati na uniwa za leda holo nyefe chuma kami. Habia Rashimi. Waima na Wanilo Ahmad Arasul. Harende berna maji jimla ibira wanu ya itamaniye bibi na bwana harusi. Vati na uniwa za yemruma hale no wana hale haria kziwizini. Mapesa ya shikomo. Waima na Haji Jamhamani iho bikwa. Harende berna maji jimla ibira wanu ya itamaniye bibi na bwana harusi. Vati na uniwa za msoma mzima. Nane leda hola ponda shino ni kamili habia rashino. Gari jo karibisa wa mrondo wale mwana hangu mwana sitina ilo dede chibwe la haula hawa sitina ha? Wai mwana sitina ali madam kafu are nyebana machichi mla imira vanu ya itamaniye handani bibi na mwana harusi wati na uniwaza wa watukufu wachamanif wazalero machisa uloza machisa dani majisa pani wangu wa haruma le jiji na nyuma za hangumbani haruma ya machini habie nsanu za ranzi zitano mapesa ya shiko mo baraba menji wana hakuma na stina sabira nudi mrecheze wa nyuma za hamana wa umiwa para wa nyuma za hamana haka wadu wa nizali ya wana asna sirenge bada machinu ni mtamania ni ngoho tipia na uombe ya ukanga mjo wa sugi salama isha Allah. Mrudi mreje ikanu hamada zinu katulije. Pia ni chijamu chini kazi hivi ni wakangu mba ili ilo kuku chile kwa umabia ni marangu chika ni kifuma kasto chiku nubu sili kiri kiso Chihuahua, Nyanza, Tanzania.
kupika mchiyo Masikini mchamina hiyo Kwa sababu zibati haramu Raka piko ya choka islamu Mwanda kwa waminga mchiyo Masikini mchamina hiyo Kwa sababu zibati haramu Arengeberna machichimle grafane ya tamaniya didina Banharusi habia rasisi
chane shere zizebe amina ya sare. Waimana faida momoi hobiwa. Arengebe mama chichimde vila wano itamania bibi na wanarusi. Vatina mduwaza Sara Roche. Na Natasha Mabida. Nano wangu wangu wai humko dalika amina rashimi. Waimana Fatima Sedani. Arengebe mama chichimla ya itamania bibi na wanarusi. Vatina mduwaza wangu watukuse shumuni hapia rashimi. DJ Kanasia, hoda jeva.